mwanafunzi huyu atapata afueni na kama haki ni yake basi itatendeka hatimaye. Na hospitali ya St. Francis iliyoko eneo la Kasarani hapa jijini Nairobi imeanzisha mchakato wa kutoa matibabu bila malipo katika jamii. Wakizungumza kwenye hafla iliyofanyika eneo la Kasarani, usimamizi wa hospitali hiyo umesema kwamba wakati huu ambapo Wakenya wanakaribia mwezi wa Krismasi, ni jukumu lao kama Wakenya wakumbuke wale ambao hawakubahatika katika jamii. Satu tiga kira bro kami masih paham jadi. Tahu dia sudah tidak. Oh. Zona ini menda ni mengariwa macho, ni mengariwa meno, ni mengariwa ENT, ni mengariwa there are many kind of doctors. Na nimefurahia na nimeona watu wengi pia wameridhika. Muhimu watu kukua na kadi kwa sababu hata kama NHIF haita kugarimia kila kitu, at least huwa inagarimia ile bed charges ambazo zinakuanga kila siku. Serikali ya kaunti ya Machakos kupitia idara ya elimu kwa ushirikiano na misaada ya Slovakia imezindua